Dumu ili kukabiliana na ukame unaosababisha uhaba mkubwa wa chakula haswa katika eneo la kaskazini mwa kaunti ya Samburu. Kulingana na Mushemi Njeru anayehudumu na shirika ambalo linajihusisha na masuala ya kuboresha eneo la kaskazini ya Samburu, amesema kwamba usambazaji wa chakula wakati wa kiangazi sio suluhu la muda mrefu, kwani mengi yanastahili kufanywa ili kuokoa maisha ya binadamu na mifugo wao. Miaka miwili ambayo imeweza kupita maeneo haya ya Samburu Marsabit, the asal areas of Kenya, hawajaweza kupata mvua ya kutosha. Watu wameumia, mifugo imekufa. Watu wanahangaika, watu hata hawawezi kulipia watoto wao karo za shule, watoto wanabaki nyumbani. Kumekuwa na shida kubwa sana. Kuna kilio kila mahali. Mizoga ya ng'ombe inatapakaa katika kila mahali katika vijiji. Sisi kama shirika tulikaa chini, tukaona watu wetu wapati msaada. Shirika zingine zile kubwa kubwa wanaogopa kuja hapa Samburu, hapa Baragoi especially kwa sababu ya hali ya usalama. Lakini sisi kama shirika ambayo ni ya kutoka hapa, ambayo inaendeshwa na vijana wa kutoka hapa, tumeweza kujitolea kuweza kusikiza watu wetu kilio chao na pia kuweza kuwatafutia msaada wakati huo ambao wanahitaji. Hiyo kidogo chenye tumepata, tumeshukuru. Lakini wanataka watu waongezee kwa sababu vile tuko ni kijiji kubwa sana. Mahali niko kijiji saidi watu 500. Njaa imekuwa sahidi. Ng'ombe simeisha na bado hatuna hofu tu, bado inaenda kuisha tu. Kwa vile tumepata chakula hiki wenye waleta, tunaishukuru sana. Vile tumekuliwa na chida hivyo, sisi wengine tulikuwa tunalala tunasema sasa tutakulia wapi? Sasa leo tutatawa chakula wapi? Hii jilali imetuchinda sana. Hii jilali imetuchinda kabisa. Tumeanza makaa imetuchinda. Tumeendesha sukroi imetuchinda. Tumeendesha mali imeisha. Sasa imefika samisho baada ya kusema sasa tutafanya nini? Wa serikali wako wapi? Sasa sisi tutafanya nini? Naam, kwingine kumtazama.